usiova think sawa. Mm-hmm. What is half of 2+2? Half of 2+2? Yes. Half of 2+2, 2. Two. Two. Are you sure? Yes. Tunaweza fanya research sahi tujue kama ni 2? Eh. Wonder woge. You dumb. Hi. Oya mambo vipi? Niko hapa mtawa kahawa sukari na tuko na not other than your favorite boy kama kawaida Peter Flex in the building. Tuko county number 047. Ha. Tuko smart. Hapa Nairobi kweli? Eh, hey, tuko Nairobi hapa. Though ni metropolitan ya Nairobi because iko Kiambu but tuko Nairobi. Okay. So, Peter Flex nataka atuambie anafanyanga nini kwa mtandao na kwa maisha. Kwa nini nimeanza kuwa celebrity sijui. Anyway, it's your favorite boy Flex kama kawaida unajua mkinona street unajua what we do kama kawaida ni content. Okay. I'm a content creator, a YouTuber. TikToker, that's why I call myself a content creator. I do YouTube content, TikTok content. Utanipata pia Instagram and Facebook pia. Lakini Facebook ni page, si account. But anyways, I'm a content creator in general. I do mostly street interviews, street content. Yeah. Najua most of you mmeona TikTok, maybe mwenye atapatana na hii video kama je niona kimbia TikTok utaniona. Yep. Na pale kwa Facebook a video yenye ili ni draw attention ni video yenye ilipata 1.5 million views I think in a week or 2 weeks. So In 2 weeks time. Okay. So your achievement ina kukujiaje kama content ni creator? First of all nitasema kuna effort. Wherever unaona something ina grow, that means kuna effort behind it. Ni kama vile uone mwanaume ako successful, unasemanga a success behind a successful man there is a woman. So the woman ni content, so for me sasa ni content. Yes. Okay. Eda inakuangaje like ukitoka home ukienda kushoot tao? Ama wherever you go to shoot, haukwagi unajua kama hii content na shoot doita bro. So, hii theory ya, you just shoot anything, you don't know ni kitu gani na thread. Hiyo theory inakuingia kaji. Hata ni kuambie, ukienda kushoot content, sahi kila mtu ingekua nasema na shoot content ama nafanya content ndo ende viral. Hakuna vinyo tungekua tuna make it ama mwingine ingekua na make it. Fanya content kwa maende yako kukuna ile kitu ya, nafanya content ni grow audience. Maybe later hiyo audience inaza nifanya ni kue someone. Lakini si ati unagrow na unataka kufanya content juu ya views ama uende viral ama juu ya kutrend. Okay. It won't help at all. Okay. In his space ya content creation, tumena wasewengi wamekua in big media houses, mainstream media, but wana quit, wanaenda kufanya content. Wanasema content iko na pesa, iko na freedom. Ukiangalia Ogabina, kuna story imekua ina trend, kwamba amekua accused, kwamba akona channels mingi, in that anachukua viewership mob ya Kenya, yenye inafaida kwa wase wengine. US content creator, je, unaona hiyo swali kuwa aje. Was it worth asking Obina that? First of all, I want to say something. I'm not addressing anyone. I want to say that whoever said that Obina amecreate channel mingi, atafanya wengine wakose views. Bro, Kenya we are not limited bana. You can create over 20 channels and do your content. Wacha nikwambie, Obina akona content. Sawa? Na ile content akona aizeka kwa channel moja. Tuambeni tu reality. Ile content na akonayo haizi ingia kwa channel moja. YouTube itamlimit. That's why alikuwa na idea ya, wacha a split kukwe na different channels a different content enya akonayo. Yeah, na hivyo na inawaka. Hakuna mtu amezuia kufungua. Fungua bro. If you feel like ukona more than 10 ideas and you don't have to put them like in one space, you can opt to open several channels, get to post different content on different channels. We are in a free country whereby sai YouTubers at taxi Kenya venye tunafaa kutaxi kama US, so feel free tenge kama this is the time ya kutengeza do make money. Okay, na ukiangalia kwa maana ya content creation unapata anga wase wengi wameingia into TikTok, Instagram na YouTube. Je, wewe ni platform gani ambayo umeshika sana? May I tell you one thing, yeah? You as a content creator, unaanzanga unaekelea content hapa. So the platform yenye ita opt to pick first more than the others. Okay, focus unaeka kwa zote. But at least you unaeka effort yake inakuwa at least with 10% plus of hizi zingine. Okay. You go with the platform yenye, at least unaangalia ile platform yenye unaeka content inasonga. So unajua hiyo ita push zingine. Okay. Yes. Kushakuwa na mtu kahoji mtaani video ikada video akakwambia, toa kuna watu wananichekelea, kuna watu wako nchi fulani, kuna watu wako sehemu fulani wananiwatch wananichekelea. Kushakuwa na hiyo ama watu ama people they are okay. Okay, wacha nikwambie, unaona hata hii content tunafanya, kuna mtu atacheka mahali na kuna mtu itambo. Una get? Hawezi bamba kila mtu hii Kenya. Hii dunia hakuna mtu, hawezi bamba kila mtu.
lazima kuna watu unawabamba na lazima kuna watu wanabweka lakini wana watch. Those are fans in denial. Tunaita atuweza page nyingine. So the thing is ukiona tuki hapo ni kwa actor sasa. Yeah. Ukiona like maybe umeka content ya msena imeenda viral na kumekuwa na some you know hate kama most of all huwa ni comments tu. Hakuna kitu kingine nafanyanga ujue video ni mbaya. Ukiona comments zime come through zina come in a bad way, kama ni kidogo unaweza delete hizo kidogo, but kama ni mingi, you just turn off the comments za hiyo video. Yeah, comment section unaiweka off to avoid confusion. Yeah. Na tukiwa hapo kwa privacy ya mtu mwenye umehoji, asa ingine unaweza hoji mse. So ime pegini ya beginning Facebook, like your Facebook page is growing good. My fans nitaitaga hapa chini mtaiona. So kama saa hii sema hiyo video imepata 1.5, kuweza kuona mse na kuitisha pegini anataka kupewa do. Like mse tu anaweza kaivo kuambia, "Hey Peter, we did a video, hii video imeenda viral, najua inakumekia do, nataka pesa fulani." How do you do it? First of all, okay. Naweza sema maybe ukiapproach mse anafaa ku understand like social media si kila mtu anamwona hapa kwa hapa hivi ana make money. Some of us we are here to we are searching for the audience. Later it will pay. Mimi acha nikwambie leo hii maybe niko na let's say a company imeniambia approach imeniambia sasa sina hii ni company I'm working with, but company ni approach ambaye we want to work with you and this is what we will offer and this is what we want you to portray from us to your page. Sasa naweza kuja nitengeza content poa. I'll give someone something. Acha nikwambie hii content itakanga hata unaweka pesa mfukoni peke yako. Okay. Yeah. I can give example ya Colo Black hapo. Ako behind the camera. Okay. Na yeye alikuwa na something na ali give out to others. Hakutaka kula peke yake. Angetaka kula peke yake angekuwa anafanya. Anakula hiyo pesa, anafanya hizo challenge, anakula hiyo pesa peke. Baada alipewa challenge akaipeana kwa wengine. Na get. Yeah, that means ukiwa nayo share. Sikula peke yako. So, tuko kwa hii channel yenye inakuwa ni tatanishi sana. How do you get these ideas? Juu, mimi nimewatch video mingi, American videos zenye ziko na challenges kama hizi na Nigerian. I'm out of ideas. You, how do you get new ideas? Wakati nikwambia content ni creativity, yeah? I can give you like the example of Chicha. Chicha anafanya pickup lines. Watu wangapo wanafanya pickup lines? Wengi. But yake ni unique. Naweza fanya the same content na wewe, but creativity yangu inaweza kuwa more advanced, more than yours. So nana kama even for the same question. Yes. Okay. So for the questions, ni kama juzi nimeona Black, anaitwa Black, ni si anaitwa nani? Anaitwa nani this guy? Tolman. Alikuwa kwa interview akasema, sisi street interviews tumeanza collide na maswali. That means watu wanafanya research. Watu wanafanya research of the na wanaletwa the same thing. Google inawak Kenya na inawak kila msee. So kitu aletwa ni kitu mimi nitaletwa. Kitu naambia msee, if you've got to watch my content, I've at least nime creative. I'm generate questions like on my own according to, you know, vitu zinaendelea in the daily life. Sometimes najaribu kuleta vitu za high school na zileta in form of questions kwa street to challenge people. Because uwezi, kuna maswali zaidi nikuuliza what is chemistry, ni kitu ulifundishwa high school. Uwezi ipata ati mtu anaifanya kama content yenye ame Google. Creativity, we just una relate tuna vitu, vitu zina happen to within. Okay. Alafu kwa hii iko tete ya mta, yani ukichagua watu wenye uta interview, is there any kind of discrimination where pegini unataka kuinterview mtu wako na a certain figure, a certain look, a certain, you know, design ya nguo, ama skin tone, pegini ni brown skin. Is there any kind of discrimination before you choose whom you are shooting with? I'm not discriminating men, but I'm focused na gender moja. Like ladies, like ukiwa boy piga content ya ladies, at least itafanya maboys wabambike. Lakini okay, sijasema ni mbaya ukifanya na maboys, but itadepend vile utaifanya, but vile mimi naifanya, nikifanya na mademu inakuwa best. I get. Na kuna mademu wanaifanya na maboy inakuwa best on their side. Yeah, so alafu hiyo pate discrimination, I'm not discriminating. Ukiingia page yangu ni ladies, whether dark skin, brown skin. Ngino na kuanga na hii issue ya nakuanga na kama kuna patches. Okay. Ya inaitwa aje hiyo condition sijui. Eh, yeah. Mimi nimefanya na kila mtu. Akona haga, hana haga, akona sura, hana sura. Bana, hii ni content. Yeah, just love everyone. Yep. I love kuna kitu kingine interesting. I'm trying to ask as much as questions from the fans side, from the mind of the fans. Hizi maswali ukiuliza, are there people who rate you? Are there people who like you know, you are Peter? Pejeko iko na followers wangapi?
video zako zinapataga views gapi? Oh wow, we can do an interview. Sasa let me hapo sasa kuna kwanga na challenge kidogo. Kwa ile mtu mwenye maybe hajai come across your account ama your videos, unaweza enda just unajua mine I do approach someone, mwambie who I am, what I do, but simo mengi jina ya channel ama ya account. So unaweza kupata reaction ya mse like umse ya after views ama after content. But mostly okay, nitasema hii ni 50-50. Kuna mwenye utauliza atakwambia yeah, we can do it. Kuna mwenye atakwambia ataanza kuulizia channel yako ni ama account yako inaitwa aje, iko na uko na followers wangapi. Hizo ni video za kawaida, ni zoe tu. In content tunatry kupata as much as engagement as possible. Now this engagement sometimes we enjoy them kulingana na kama ule mtu mehoji ameshare. Because you can go unahoji nini Chris Brown wa mtaa na hujui, ama unahoji mtu ni celebrate kwa mtaa na hujui. Do they share your videos? Pengine ukiwa ushawatumia link, ukiwa tag TikTok. Do you get people who have negative energy, they don't share at all? Others they share. Unapataga na wasewa gani? Ha? Na si lazima mtu ashare content ndo iende. I get. Including watu wenye pia umehoji. Lazima. Once you said the link there, okay. It's not a must. Ufanya content na Rihanna. Rihanna a repost ndi songe. No. Kama Rihanna mwenye kwa FYP na ni content safi umefanya ni content legit. Bro, you ni 100 million views. Content ni content. Wacha mambo sijui ya support, share. No, wacha na hizo vitu. Do your content. Kama ungekuwa umeinterview, mtu mwingine, ingeenda ama ingeenda? Ingeenda, maybe. Ingeenda na sasa bila kushare. Na wase wengi wanatoka mainstream media wanasema, you want to do content creation because it's profitable. Where you go in content, where unajiona wapi in 5 years? In 5 years? Hey, somewhere. Hata ya uwe mbunu unaenda mbali. Sema hata tuwane hii hapa, tukuna CX5 kwa barabara ni umu. We are dreaming big, bana, and we are trying to make our dreams valid. Yes. Sasa ndio kujega hii mic utabiona jita nani ukitupatia a crossing signature. Aya, it's your favorite boy guys, kama kawaida it's your favorite boy flex na yeah, it's your favorite boy pia hapa Peter Ranking, make sure you go subscribe, like, comment and share. Yeah, tupatane TikTok Peter Flex, YouTube Peter Flex, Facebook Peter Flex, Instagram Peter Flex. Okay. And we out. So, have a good one until next time.